umekuwa wapi kutoka jana bwana? Tusigombane. Unanisikia? Mimi nataka dadangu. Last time we met sana. Wewe unataka nikwambie aje? Mimi ni babu. Na kuna mtu ananichezea. Wewe, unaitwa nani? Branis. Sina wakati wa kupoteza na wewe. Unataka unategemea kwa hii nyumba? Sitaki kusumbuana na wewe Jeff. Sijakata. Nimekuja kwa sababu ndio nataka kukaa. Nikuwa kwa house.